I am very humbled that you have found it worth to come and support my farmers. I am very, very proud of these farmers. Hawa wakulima wamevunja rekodi Afrika nzima ya kwamba ndio number one kwa kutoa maziwa ile nyingi sana. Na society yetu ya Githunguri Dairy is the best performing society in the region of East Africa. Tupigie wakulima wangu makofi jameni. Ningetaka kukujulisha ya kwamba hapa tuko wakulima wa maziwa na wakulima wa kahawa. Na bei ya kahawa na maziwa imeenda kahawa na majani chai imeenda chini sana. The only thing remaining is our milk. Lakini Your Excellency kama chairman amesema hapa, ng'ombe zetu zilikufa, 80,000 cows zilikufa kwa sababu ya foot and mouth disease. Wakulima wamejaribu sana kurudisha, lakini tuko na shida. Ingawa tumefungua mipaka yetu maziwa ya Uganda ikuje Kenya, tumefungua maziwa itoke Rwanda ama pahali pengine, iko moja inatusubua sana kwa sababu imetumalizia soko yetu ya maziwa. Na hiyo maziwa inatoka Uganda. Hiyo maziwa imevamia soko yote ya maziwa ya fresha, na wakulima wetu wameanza kuona moto mbele. Your Excellency, na kuomba kwa heshima kubwa sana, ingawa tumefungua mipaka ili maziwa yetu iende huko na yao ikuje hapa, naomba kuwe na vile mpangilio, hiyo maziwa ya Uganda haitamaliza maziwa yetu.